squeezing my youth ni bendera ifuatayo upepo, doing everything in extreme just to maintain the temple. How am I wanna defy the temple, leaving it up, mashing it up, only because they are able? Wamegeuka hayawani, this narrative is now a fable. Yani wamekata advice, eti wako stable, eti hawata trip, lakini venye minajua hii reality, itawa hit deep. They don't care about life, wakishapata drip wanaona wameachieve. Lakini venye minajua huwezi kuwa rich kama hujarich ile point ya kupata degree. Tamande ufike uni, upate degree na hata PhD. Jukisha kwa uni hata society itakuti. Huwezi fall ama kustumble, utakuwa strong na watagundua walikuwa wrong. Paf kidogo, shash kidogo. Inaanzanga tu na vitu kidogo. Then kidogo kidogo unapata shida ya moyo. Najua utasema niko na uongo na niko na za ovyo. Lakini mimi nadai kwa mreal, bila kuconceal to fact ni drugs zina kill. All I'm trying to say is that education pays. You can be anything you want to cure your brains. On the scale of 1 to 10, watu waseme when you're the best. Kuwa na education ndio upata success. Wachana na the rest usikuwa na stress. Juu unajua education is the key to success. Shukran. Wewe. Haya.